Aza, mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, ni kupee uondo mzima kuhusiana na maswala mazima kabisa ya sport. Nikizungumzia maswala ya sport ndani ya mpango mzima, nitazungumzia maswala ambapo mechi za Champions League zimeregea kwa mpango mzima, yani shaona bana. Na kama tunajua, kama kawa, timu ya Chaliza itakuwa ikipiga na timu ya Bayern Munich. Ya, watakuwa kule Germany wao wakipiga zile Champions League kwa mpigo. Shaona bana. So mpango mzima ni kwamba Chelsea ilikarangwa mabao 3-0 na timu ya Bayern. Shaona bana. So hii ni ile inaitwa return leg. So hatujui mambo itakuwa vipi. Sijui ndio watatoboa ama ndio watazamishwa kabisa. Shaona. So vijana wa Lampard ni lazima wajikaze kabisa, wapige kishenzi kama wanataka kuenda ile the next step. Shaona bana. So mambo imekuwa vile si vile kwa Chelsea, manake tumeona juzi wamepoteza bonge la finali baina ya Chelsea ya Arsenal, manake ile ilikuwa ni wakati mzuri sana kwa ule coach wa Chelsea kupata ile taji la kwanza kama manager wa Chelsea, lakini mwisho wa siku mambo yalimwendea si vile alikuwa anatarajia. Ushaona. So mpango mzima mechi ndio hiyo, bonge la mechi wanapiga baina ya Bayern Munich. So mpangoni ndio tunajiuliza kama vijana watafanya juu chini wapate yale matokeo, maana pale wanataka magoli 4-0 kama wanataka kuendelea mbele. Ushaona. So watu wanasema mengi mtaani, vijana wanachonga sana, wajua vijana ni watu ambao pia wanataka maswala ya kabumbu. Ushaona. So ukiwauliza vile wanasema sema kuhusiana na swala nzima kabisa Chelsea kuenda kupiga na Bayern, wanasema kama watafika kule nyumbani kwa Bayern ni kama watakula kama magoli 6 hivi, kama yatakuwa chache, yani wanasema magoli 6, manake tunajua ile Bayern historia yake na timu za Uingereza si nzuri. Lakini cha msingi hapa, timu ya Chelsea ishaipiganga na hiyo Bayern Munich na wakamkaranga, walitoka mabao 1-1, manake nakumbuka ule ni mwaka wa 2012 ambapo timu ya Bayern walichoka bao 1-1 na ile timu ya Chelsea. Ilikuwa finali ya Champions League na wakaenda zile extra time, bado wakatoka hivyo. Mwisho wa siku wakakuja kwa ile mkwaju ya penalti ambapo Chelsea waliibuka washinda na wakanyakua ile taji ya Champions League kwa mara yao ya kwanza, na bado ndo ile ile tu inasimama. So kwa mpango mzima tunauliza yale matokeo ya hii msimu itakuwa vipi? Manake ile timu ya Bayern ni timu nzito, iko na wachezaji ambao wako na uzoefu mkubwa. Shaona bana. So tutagoja tuone mwisho wa siku itakuwa vipi, manake tunajua mambo ndo hivi, mambo ndo vale. Shaona. So wacha tutaona. Na tutaona bana. Manake hapa siamini sana, manake ile defensive ya Chelsea bana inavunja vibaya sana yani. Wale jamaa wanavunja vibaya sana. Wapigwa magoli msimu, wapigwa magoli mengi sana. So cha msingi hapa ni tungojee tuone kama Lampard atakuja na mbinu nyingine mpya ambapo anaweza badilisha wale matokeo, na kama atapata wale magoli 4 itakuwa fresh, manake itakuwa inampea kivukio cha kwenda the next stage. Ushaona bana. Na itakuwa ni kazi nzuri kwake sana, manake ushajua huku asha qualify kwa Champions League ya next season. Ushaona bana. Vingine ni zile tu rumazi za uhamisho wa wachezaji kutoka klabu kimoja kwenda kingine. Wajua ile wanaitanga transfer window ishafunguliwa, so kila mtu yuko sokoni. Kila mtu amekimbia sokoni afanye juhudi apate wale wachezaji anahitaji. Ushaona bana. So mpango mzima tutakuwa tukizungumzia huo uhamisho wa wachezaji maybe leo ama kesho kutwa hivi, nitakuwa nikitafuta watu wawili watatu pale, tuzungumzie mpango mzima kuhusiana na wale masuala mazima kabisa ya uhamisho wa wachezaji kutoka klabu kimoja kwenda nyingine. Maanake ni wakati wa soko, na kama una miela ni lazima uingie sokoni ununue zile bidhaa unahitaji kama msimu hujaanza. So mpango mzima, wacha tungojee tuone mambo itakuwa vipi. Kwa saa hizi shabiki wa Chelsea msikue sana na ile papara, manake ujui chenye kinaweza tokea, manake ile ni bayani bana. Tushaionanga ikipiga bao 6 kwa timu kama Arsenal, pia Manchester ishakula zake 4. Ni timu ambayo moja huwa inatisha huku duniani. So mpango mzima tutakuwa tu
tutafuta watu wawili watatu hivi kabla ya mechi kuanza, na tutakuwa tukizungumzia swala nzima kabisa. Ushaona, na leo nikizungumzia hizo shambulizi, kuna bonge la mechi. Ushaona ya timu ya Manchester City itakuwa ikisikiga na ile timu ya Real Madrid, na wajua kule Spain walipata magoli mawili kwa moja, so itakuwa ni bonge la mechi. Manake tunajua ule ni Pep Guardiola na pia ule ni Zidane pia. Ya kizungumzia Zidane, unajua ule jamaa amepiga zile mataji za Champions League, amezichukua back to back mara tatu mara tatu bana. Tukizungumza mambo hivyo tunasema mara tatu kwa mpigo. So maswali hapa inaibuka, wale vijana wa Pep Guardiola kama wataweza kushikilia hivyo ama wataongeza magoli. Manake pale wakipigwa goal moja, mambo itakuwa ndo basi sasa ishaanza kugeukia. Ya, na tukiangalia ile timu ya Real, wajua ishanyakuwa taji kule La Liga. Ushaona, so wako na uchu sana wa kubadilisha haya matokeo na waweza kufuzu to the next stage. Wajua manake hii taji ya Champions League wamekuwa kifuatilia kwa, yani taji moja ambao wao jamaa hukufa nayo sana, manake wamechukua back to back mara tatu kwa mpigo. Ushaona, so swala nyeti linaibuka hapa ni kama vijana wa Manchester City watashikilia ule ushindi ambao walishinda kule Spain na uwapeleke the next stage. Mimi kwa mfano wangu naweza sema kutakuwa na kibarua na lazima watu wajitume zaidi sana ndio waweza kupata haya matokeo. Manake tukiangalia venye ile timu ya Zidane inavyocheza kabumbu saa hizi, mambo ni tofauti kabisa. Ushaona bana, manake tukizungumzia mpango mzima, tunaona wachezaji washaanza kuingiana. Maana ukiangalia mtu kama Eden Hazard amekuwa akicheza pale, hakuwa ameingiana na wale players, lakini baada atoke ile injury sasa ameanza kuingiana na ule mfumo ambao wanacheza kule Real Madrid. Na unajua ule kijana ni balaa sana, ni kijana mmoja ambao huwa anatisha sana wale madefenders. So nikiangalia ile defense ya Man City sijui kutakuwa vipi. Ushaona, na kama watamweka ule Fernandinho kwa ile safu yao ya ulinzi itakuwa ni balaa, manake ule jamaa huwa anapata zile makadi nyekundu, na ukipata kadi nyekundu kwa timu bana, ile itakuwa kama finali. So cha msingi hapa ni tusubirie tuone mambo itakuwa vipi, lakini mashabiki ni lazima wafunge mungu mdomo, manake watu wanachonga sana mitaani sijui timu ziko nini, lakini cha msingi watu wako sokoni wakifanya ule utaratibu wa ununuzi uhamisho wa wachezaji kutoka timu nyingine kwenda nyingine. So siku mwisho wa siku ligi iko karibu kuanza, kuzungumzia ligi iko karibu kuanza ni mwezi wa 9 tarehe 12 mwaka wa 2020 ndio ligi itakuwa inang'oananga kule Uingereza. Sijapata habari kamili kuhusiana na hizo ligi zingine zitang'oananga lini, lakini nikipata habari nitakuwa nakurudishia moja kwa moja. Ushaona, ya ndo maana yake tunasemanga hapa ni Majambi Viwanjani, na ndipo mali unaweza pata kila aina yoyote ya sport. Ushaona, ya tukizungumzia masuala kabisa ya sport. Ushaona bana, na mafans wetu tunawashukuru sana kwa mchango wenu wa kusupport na ile kufanya video zetu zitambe ziende viral. So kwa mpango mzima nitakuwa nikiwatengenezea kitu kizima kabisa kuhusiana na masuala ya kabumbu, especially huo uhamisho wa wachezaji, ni wachezaji wangani wametoka timu gani, wamekwenda wapi, hapa hivi. Ushaona bana, ya nitakuwa nikitengeneza bonge moja la taarifa na nitakuwa nikidondoshia moja kwa moja. Ushaona bana, so tusubirie tuone mwisho wa siku kama Cheliza watafanikiwa kuvuka na kuingia ile next stage. Manake mimi sioni kusema kweli, wajua huwa tusidanganyane hapa, magoli matatu tushafungwa nyumbani, so pale tunahitaji magoli 4-0. Lakini huu mchezo wa kandanda tushaona mengi yakitokea, lakini mwisho wa siku acha tuone mambo itakuwa vipi. Ndio hivyo, acha tuone, manake leo kuna game kubwa ambazo zinapigwa, so acha tusubirie tuone mambo itakuwa vipi. Tane baadaye Majambi Viwanjani, mpango mzima kabisa.